Zamani za kale, katika pori refu lenye vichaka vikubwa na sauti za ajabu usiku, aliishi simba mwenye njaa kali. Muda mrefu ulikuwa umepita bila yeye kupata kitoweo, na njaa ikawa imemtawala kama mfalme wa pili. Siku moja simba akamwita rafiki yake wa karibu, huyu alikuwa ni mbwa mwitu. Akamwambia kwa sauti ya kutisha, "Niletee chakula mara moja, la sivyo nitakulamba wewe mwenyewe." Kwa woga na hila, mbwa mwitu akaenda kutafuta mbinu. Akakutana na punda, akamwambia kwa upole na hadaa. Akamwambia, "Ndugu punda, Mfalme Simba amechoka kuwa mfalme. Anatafuta mnyama mwenye akili, mwenye adabu ili aweze kumrithisha ufalme. Na mimi nakuona wewe unafaa. Njoo nikupeleke kwa mfalme akupe kiti cha enzi." Punda akiwa na matumaini na kiu ya ukuu akakubali na kumfuata mbwa mwitu. Lakini walipofika mbele ya simba, yule mfalme wa msituni aliruka na ghafla akamkamata punda kwa nguvu. Akamkata sikio. Kwa bahati nzuri, punda akajitutumua na akatoroka kwa spidi ya ajabu. Punda akaenda moja kwa moja hadi kwa mbwa mwitu, akamwambia kwa hasira, "Umenidanganya, umenipa sumu kwa maneno matamu. Mbona simba amenikamata, amenikata sikio na alitaka kunitafuna?" Mbwa mwitu, mtaalamu wa maneno yenye sumu, akamjibu kwa sauti ya upole, akamwambia, "Rafiki yangu, usiwe na hofu. Simba alikukata sikio ili akuweke crown ya kifalme. Kumbuka, mfalme lazima avae taji kichwani bana, si ndio?" Punda akasitasita, lakini akawaza. Akasema labda ni kweli. Kwa mara ya pili akamfuata mbwa mwitu kurudi kwa simba. Walipofika, simba akamkamata tena na safari hii alimkata mkia. Kwa mara nyingine tena punda akafanikiwa kutoroka na kurudi kwa mbwa mwitu akiwa na damu na machozi yanamtoka. Mbwa mwitu baada ya kumuona punda akamwambia tena, "Usilie ndugu yangu, huo mkia umeondolewa ili uweze kuketi vizuri kwenye kiti cha kifalme bila kizuizi. Acha woga. Twende tena. Uko karibu kuwa mfalme. Unaogopa nini?" Kwa mara ya tatu punda akaamini. Akafunga safari ya mwisho. Walipofika, simba alimrukia kwa nguvu na kumrarua hadi umauti ulipomkuta. Safari hii punda hakurudi tena. Alimezwa na tamaa ya ukuu. Alikufa kwa kuamini uongo wa kupakwa asali. Simba akamwambia mbwa mwitu kwa sauti ya kuridhika, "Umefanya kazi nzuri rafiki yangu. Sasa nenda kamchune ngozi, uniletee ubongo wake, uniletee mapafu yake, maini na moyo wake." Mbwa mwitu alitii. Akamkata punda vipande vipande na akachukua viungo, lakini kabla hajamfikishia simba, akaamua kula ubongo wa punda. Simba alipoona viungo vimepungua, akamuuliza kwa hasira, "Ubongo uko wapi?" Mbwa mwitu akainamisha kichwa chini na akajibu kwa sauti ya utulivu. Akamwambia, "Samahani mfalme, samahani sana mfalme wangu. Punda hakuwa na ubongo. Kama kweli angekuwa nao, asingerudi kwako baada ya kumkata sikio na mkia." Simba akacheka kwa dharau akasema, Kweli kabisa. Hakika alikuwa mjinga kuliko njaa yangu." Sasa funzo kubwa la simulizi hii ni kwamba katika maisha usiwe kama punda. Usikubali uongo uliofunikwa kwa maneno matamu ukakupoteza. Si kila anayekushawishi anakutakia mema. Mara nyingi watu wanavaa sura ya urafiki huku ndani yao wakificha uhasama na ulafi. Punda aliingia kwenye mtego kwa sababu alikataa ukweli. Alikataa kusikiliza dalili wazi za hatari na badala yake akaukumbatia uongo. Kwa mara tatu alipelekwa kwenye kifo na mara ya tatu hakurudi tena. Jifunze kujiuliza, jifunze kuwaza kwa kina, jifunze kusikiliza sauti iliyo ndani yako, na kamwe usirudi kwenye mtego uliofanikiwa kuukwepa mara ya kwanza. Ikiwa simulizi hii imekugusa ama imekupa funzo muhimu katika maisha yako, usisahau kunifuatilia katika kurasa zangu zote kwa kusubscribe YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media, na simulizi zaidi zenye mafunzo ya maisha, busara na utambuzi wa kweli wa dunia. Basi mimi nina imani Bongo Star Media itakuletea simulizi nzuri kama hizi kila siku. Nakupenda sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa muda wako. Niseme tu tuishie hapa kwa siku ya leo. Siku njema iwe nawe. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Let me say for today we end up. Bye bye.